mstari wa 14. Huo ndio ujumbe ambao Bwana ametupatia mchana wa leo. Yohana 11 kifungu cha 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Nitarudia. Yohana sura ya 11 mstari wa 4. Kwa ajili ya neno hili nisema tuombe bila kukoma. Wameomba na ninaomba tena, kwamba katika jina la Yesu apate kushuka Bwana na kujidhihirisha tena nasi Bwana kupitia katika neno hili. Roho ya mtu ikapone, maisha ya mtu yakabadilika, kibali kikashuka ndani ya maisha ya mtu. Bwana mapana ukajidhihirishe ndani ya maisha yetu, tukaone upya wa nguvu zako na uweza wako. Baba, kuna watu Baba tunaanza kukutafuta hatuja kuona. Ninaomba siku ya leo Baba yangu usiwe mbali nasi, pate kutuonekania, tufanye upya nasi tuone nguvu zako na uweza wako. Asante kwa maana wewe ni Bwana na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kidogo. Muongezee Bwana Yesu makofi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia kuhusu habari za Yesu Kristo na uzima wa maisha yako. Mwambie mwenzako, habari za Yesu Kristo na uzima wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbushe kidogo dakika 2 neno la asubuhi. Ukuse jirani ukumbushe neno la asubuhi kidogo, labda anaanza kusahau. Kila mtu kwa jirani. Ukuse kidogo ukumbushe neno la asubuhi. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 4. Kuna habari ambazo tunazipata ambazo Bwana Mungu anataka tuweze kuzishiriki na wewe mchana wa leo. Ni habari kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro, ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu. Haya maneno ambayo yamezungumzwa hapa ili yaje yatendeke, kulikuwa na urafiki kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pamoja na kwamba amekuja na kuteseka kwa ajili yetu, anataka ushirikiano wako na yeye udumu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ushirikiano, uwe na shirika na yeye. Sio habari za kwamba nilikutana na Yesu, hapana. Mtu awe anaweza kusimama akasema, asubuhi ya leo nimekutana na Yesu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Before ifikie mahali Lazaro amefika, maana tunazungumzia habari za Lazaro. Yesu Kristo pamoja na Martha na Mariamu, ambao walikuwa ni ndugu zake na Lazaro, walikuwa ni marafiki wakubwa wa Yesu Kristo. Walimpokea Yesu Kristo. Pale nyuma ukisoma utakuta kwamba Yesu alitembelea Mariamu na Martha katika nyumba yao. They were friends. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu afanye jambo ndani ya maisha yako, ni lazima ujiunganishe na yeye, uwe marafiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajiuliza, nitafanyika vipi rafiki wa Yesu? Kufanyika rafiki wa Yesu ni lazima umkubali Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umpende, utembee katika njia zake na udumu kwake, usimshirikishe na mtu mwingine. Biblia inasema Mungu wetu yuko na wivu, hapendi kushirikishwa na viungo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda uko hapa unamshirikisha Mungu na madawa ya kienyeji, unamshirikisha Mungu na vitu vya uganga, unamshirikisha Mungu na ilizi.
unamshirikisha Mungu na vitu vingine ambavyo havina utukufu na Bwana.